nakwambia kuna watu wengine katika serikali ambao ningependa kuona. Kwanza president wa Kenya ningependa sana kumuona. Ndio ambele hapa. Okay. Mtu kama president mwingine wetu wa zamani, mzee wa zamani, unamkumbuka wale wazee, ningependa kuwaona. At least mwili wangu unaonekana hainipendi kwa sasa, na ningependa kuwapa kwa heri. Mimi nikienda zangu ni Mungu akinichukua, niwape heshima ya kusema wabaki kwa nchi ya Kenya, waendeshe hii nchi yangu. Lakini sasa sijapata nafasi yote. Ukijaribu kupata mkubwa inakuwa ni vigumu sana kuwapata, kuwaona. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kupeleka. Na kuna wengi sana ambao walikuwa marafiki zangu ambao walikuwa wameniambia, mzee Kadenge, wewe tutakupeleka, tutakupeleka, lakini mpaka sasa hawajapeleka. Kwa hiyo mimi nawapa sifa nzuri, wao waendeshe nchi yetu ya Kenya.